shambani. Vipi vipi mwanangu? Kwa fidi huko. Safari vipi? Kwa salama. Uko sawa mwanangu? Nimekuletea iko mbu hapa na kila kitu. Jamani nimezitamani. Lakini huku kuna wale wadaku. Wacha. Sharubati. Atoto kwa kule. Aminako huku. Mimi niko njia. Amina huko. Usa pia. Acha walewa. Wako kule tu. Walewa vipi? Mtako bado. Wakimeza, wakitema ni shauri zao. Kesi! Kesi! Njoo mwanangu! Njoo tafadhali! Harakisha! Umekuja na haraka unaombea. Kaa chini basi. Niko nataka kukutuma. Wapi tena? Kwa duka. Mtume. Wende kwa mzee Msa. Mwambie umetumwa na Bisaida. Uende unga wa ngano. Unga wa ngano mwanangu vipi wewe? Sawa sawa. Huku Mombasani bana. Haya. Vya Nairobi hata huko. Mafuta pia. Mtu wa ngano. Eh. Wewe. Mzee mzuri. Iko ndango amenituma. Wewe ni mzee Musa? Ndio. Nimetumwa mtu wa ngano. Mtu wa ngano ni nini? Mtu wa ngano, uelewi mtu wa ngano? Bwana mimi, wewe kwani umetoka wapi? Mtu wa ndango kanituma mtu wa ngano. Mtu wa ngano ni nini? Si mtu wa ngano kupiga. Mtu wa ngano. Mtu wa ngano sasa ni nini? Kupiga, piga mtu wa ngano kupiga. Mimi sijui mtu wa ngano. Wewe bwana ushamba, wewe kwani wewe ni umevuta bangi gani? Mtu wa ngano usiki? Mtu wa ngano ni nini? Mtu wa ngano. Ngano ni nini? Si mtu wa ngano kupiga. Uko wapi hapa hakuna mtu wa ngano bwana. Mtu wa ngano imeona uko ndani mwa mtu wa ngano ni pale ni majani, unga. Eh? Mtu wa ngano wewe mtu wa ngano kupiga kupiga hii kitu. Kwani kuna mtu? Mtu wa ngano mimi nataka mtu wa ngano, sitaki shida mingi unajua. Wewe mimi sina nguvu ya kufanya venye unataka. Unataka mtu wa ngano eh? Yeah, ngoja nikuoneshe venye nitakufanya wewe. Halo. Wewe masela vipi? Naam, naam. Njoo hapa kwa duka bana, kuna mtu ameleta shida sana bana. Kaleta shida eh? Anasema anataka mtu wa ngano. Haya. Twaja. Katika moja tu. Eh, njoo haraka, njooni bana. Haya, sawa. Sawa, nakusubiri. Wewe unataka mtu wa ngano? Mtu wa ngano. Subiri basi utaona wewe. Sasa si unipe? Ngoja inakuja. Mshakuja? Eh. Huyu jamaa anasema anataka mtu wa ngano. Mtu wa ngano? Huyu. Eh. Mtu wa ngano? Sikasema mbona nataka mtu wa ngano? Mtu wa ngano. Mtu wa ngano. Umetoka wapi baba? Umetoka wapi wewe? Mtuangano. Wataka mtuangano. Mtuangano. Amka.